Wajuzi wa mambo hunena ya kuwa utondoti ni mama wa majifunzo, yaani kurudia rudia ndipo kujifunza kwenyewe. Ninakusalimu. Tumsifu Yesu Kristo. Milele amina. Karibu sana siku hii ya leo, ninakukaribisha tena katika kipindi cha Safari ya Wito, sehemu ambapo tunapata kusikia simulizi juu ya miito mitakatifu ambayo watu mbalimbali wamepata kuitikia. Kwa namna pekee siku hii ya leo tupo na wanajubilei miaka 50 ya ndoa. Tunaendelea kujifunza kila itwapo leo. Ni nani hao ambao niko nao siku hii ya leo? Basi ninakukaribisha uwe nasi kuanzia sasa hadi pale takapoweka utuo katika kipindi cha Safari ya Wito. Langu jina ni Fred William, mtumishi mdogo nisiyestahili, kwa niaba yake Eric Pasco Jr. ambaye anahakikisha picha na sauti vinakujia papo ulipo. Tunasema asante sana kwa kuipenda, kuichagua, kuisikiliza, kuiombea na hata kuhakikisha uinjilishaji unazidi kusonga mbele kupitia chombo Radio Maria Tanzania, iliyo sauti ya Kikristo nyumbani mwako. Unaweza kufuatilia kipindi hiki kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii kwa namna pekee katika ile channel yetu ya YouTube ya Radio Maria Tanzania. Usisahau kulike, kusubscribe pamoja na kushare kwa ndugu jamaa na marafiki, kwani katika channel hii utapata mambo kadha wa kadha ambayo kwa namna moja ama nyingine yatakwenda kuwa na faida kwako ama kwa watu ambao wanakuzunguka juu ya imani yako Katoliki. Nikukaribishe tusafiri kwa pamoja kuanzia sasa hadi pale ambapo tutasema kwa heri kupitia kipindi hiki. Na kwa namna pekee siku hii ya leo ninaokaribisha kwako bwana na bibi Protas Mwageni, familia hii ambayo wanamshukuru Mungu kwa miaka 50 ya ndoa takatifu, ndio ambao niko nao kwa siku hii ya leo. Tumsifu Yesu Kristo. Milele amina. Hongereni sana. Asante sana. Hongereni kwa miaka 50 ya ndoa. Hongereni kwa zawadi ya maisha. Hongereni kwa kila kitu. Hongereni kwa baraka ambazo Mungu amewakirimia. Asante sana. Naam. Siku ya leo tumekuja hapa na tunashukuru kwa kutukaribisha kuwa pamoja nanyi. Kubwa hasa na la msingi ambalo wengi wangependa kufahamu ni juu ya safari ya wito. Wito ambao umeuitikia ni wito wa ndoa takatifu. Mimi sio mzungumzaji mzuri sana. Leo natamani nyinyi ndio muwe wazungumzaji wakuu kutushirikisha juu ya safari yenu ya maisha kuanzia pale ambapo mmekutana hadi hii leo ambapo mnamshukuru Mwenyezi Mungu kwa wito huu ambao mmeuitikia. Sasa mtachagua nani ambaye anaanza kujitambulisha majina yake kamili, na kisha mwanze kutuambia la kwanza kabisa ni wapi ambapo mlikutana watu nyinyi wawili hata kuunda familia hii kubwa. Baba, naona uanze. Mama ana kumbukumbu zaidi. Asante ndugu mtangazaji. Ni kweli safari yetu ya wito huu ilianza siku nyingi. Wote tuliajiriwa na shirika alilokuwa linaitwa shirika la Posta na Simu. Nakumbuka mwaka 1971 tulikuwa tumechaguliwa kwenda kwenye mafunzo. Wakati huo chuo cha mafunzo ya Posta na Simu East Africa ilikuwa kimoja tu, kilikuwa Nairobi. Kwa hivyo hatukujuana, tumeingia kwenye basi moja, tukaenda hatujuani mpaka tulipofika kwenye mpaka wa Namanga Arusha. Pale wenzetu wa wahamiaji walikuwa na utaratibu wa kuuliza kila moja anatoka wapi, kabila gani. Kwa hivyo wakamuuliza, huyu mama, wewe ni nani? Jina sikulikumbuka. Lakini nikasikia mimi ni Mngoni. Nasema kumbe kuna Mngoni huko. Na mimi wakawa natoka Songea, na watu wa Songea kwa jumla wao wote wanaitwa Wangoni. Nikapata hamu ya kujua huyu Mngoni ni Mngoni wa wapi. Kwa hivyo sikumuuliza chochote mle, tukaendelea na safari yetu. Lakini interest ikawa imeanza kudevelop. Kwamba humu kumbe nakwenda na mtu ambaye tunafahamiana naye. Tu watu aina moja. Tukaenda mpaka Nairobi. Tukafika Nairobi, tumeshuka kwenye yale mabasi. Sasa pale kikatokea kitu ambacho kwa majaliwa tu ya Mwenyezi Mungu apokee mwenzangu. Mimi pia
Nimependa kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya hii. Ni kweli kama alivyosema baba, tulikutana kwenye basi wakati tukienda kozi Nairobi. Kozi mbalimbali, yeye alikuwa ni kozi yake kama msimamizi mkuu katika shirika la posta. Watu wa huduma za posta. Wakati ule alikuwa kanaitwa Post Office Control Officer. Na mimi nilikuwa nakwenda upande wa telecommunication. Na wakati ule kulikuwa kunaitwa East African Post and Telecommunication. Shirika likiwa la Afrika Mashariki. Sasa mimi nilikuwa nakwenda kwa upande wa mambo ya operation. Sasa hivi dunia imegeuka sana. Mambo ya simu yamekuwa ni mepesi zaidi kuliko zamani. Zamani ilikuwa ukimpigia mtu simu lazima upite kwa mtu anaitwa operator. Sasa katika safari yetu, mimi nianze tu mwanzo kwamba namshukuru Mungu sana kwa sababu Mungu hutenda. Ni katika sala Mungu anaweza akasikia. Na hili huwa napenda kulishuhudia mara kwa mara kwamba baada ya kumaliza shule mwaka 70 mwishoni Desemba, kwanza nilikuwa naombea niweze kushinda masomo yangu vizuri ya form 4. Lakini nilipokwisha maliza na nilipoona Mungu amenijalia kupata kazi baada ya kufanya interview, nikaanza kuombea niweze kupata mchumba mwema. Basi tulipokutana sasa hapo Namanga, kweli nilisikia sauti ya Mungu ikiniambia wakati sasa wale wahamiaji wale maafisa uhamiaji, siku hizi kuna process kubwa sana, zamani ilikuwa nyepesi. Wanaingia kwenye gari wanakuuliza tunatoka wapi, kama ni Mtanzania au mtu mwingine yoyote ama Mkenya ama nini, it was so easy. Kwa hiyo alikuja yeye alianza kupata interview huko mbele, aliulizwa huko mbele, alipomaliza akaja akasimama kwenye kiti ambacho mimi nimekaa pembezoni yake. Lakini wakati namtazama hivi kwa nyuma, kuna sauti inaniambia huyu ni mchumba mwema. Naweza mkaishi naye. Nikamwambia Mungu asante. Nikaipokea sauti, lakini kwa sababu sikumjua. Lakini kweli baada ya kuniuliza nikasema mimi naitwa fulani na kabila gani, na walikuwa wanauliza kabila gani, nikamwambia Mngoni. Basi wakaendelea kuuliza kwingine, tukaendelea na safari. Ikaishia hapo. Yeye alivyonisikia nimesema Mngoni, akageuka akaniangalia. Akaenda zake. Akarudi, yeye alikuwa amekaa siti ya mbele kwenye basi. Mimi nilikuwa siti ya katikati. Basi safari tukaenda tukafika Nairobi stendi majira kama ya saa 10 hivi jioni. Pale tukakutana tena kwa mara ya pili, kwa sababu tulishuka pale wenye kwenda kwenye ndugu zao walienda, lakini sisi tulikuwa tunangojea school van. Kulikuwa kuna basi ambayo ilikuwa inatufuata pale. Kwa hiyo tukajikusanya tena pamoja kama Watanzania. Tulikuwa wasichana 3 na wavulana 2. Yeye katika darasa lake kulikuwa watu 2 tu, sisi tulikuwa wengi kidogo. Basi tulikuwa kutoka Tanzania 3. Kwa hiyo tumesimama hapo. Lakini sasa kitu kingine kikaja kutokea hapo kwamba tulikuwa nataka kujisaidia. Tulikuwa nataka kujisaidia wakati tunasubiri van. Sasa kule Nairobi wenzetu muda mrefu, sisi huko ndo tumeanza siku hizi kwamba tutaka kuingia chooni lazima uwe na pesa. Sasa pale itakuwa utumbukize ile, kuna hela yao inaitwa ndururu, lakini nafikiri ilikuwa senti 10 wakati ule. Lazima utumbukize mahali, mlango utajifungua wenyewe. Kwa hiyo palikuwa na askari pale. Sasa tulikuwa hatuna ndururu. Pamoja na kwamba hela zote zilikuwa zinaweza kununua, hela ya Tanzania ilikuwa inaweza kununua Kenya, inaweza kununua Uganda, hali kadhalika na wao waliweza kununua kwetu kwa hela, lakini kwa hela ya kwao. Lakini kwenye huduma kama hizo lazima utumbukize hela ya Kenya. Nikakumbuka kwamba wakati niko shule kuna Marekani mmoja mama alikuja kama Piscop kutufundisha, alinipatia ndururu 2. Nikaziweka sandukuni. Sasa Mungu akanikumbusha.
Akaniambia wewe si una ndururu mbili kwenye sanduku? Nikasema jamani nisikilizeni. Hapa tusipate shida. Mimi na ndururu mbili hapa. Zinaweza zikatusaidia. Nikafungua sanduku. Nikapata zile, nikawapa hawa ndururu moja na sisi wasichana tukabaki na ndururu moja. Hapo ndo tulipokutana na mara ya pili. Sasa namna gani kila mtu ametumia ujanja wake jinsi ya kuingia, kwa sababu unatakiwa ndururu moja mtu moja. Kwa hiyo kwa sababu sisi wa Tanzania tangu zamani ni wasemaji sana. Kwa hiyo wao wakawa kwenye vyoo vya kiume na askari na sisi tukawa na vyoo vya kike na askari. Kwa hiyo mmoja akawa anamsemesha askari wakati mwingine akiingia. Kwa hiyo ilipotoka tu tukaingia sisi wawili. Basi baadaye nyewe wa Tanzania wakorofi sana nyewe sio nini, lakini mambo yakaisha. Lakini hiyo ni mara pili tumekutana tena pale. Nafikiri pia hapo waliniona tena, sijui Mungu mwenyewe aliongoza hapo. Baada ya hapo tukafika kila mtu akaenda, wao walikuwa na hostel zao huko chuoni. Ilikuwa inaitwa Mbagazi Training Center, Central Training School. Lakini sisi tulikuwa tumetafutiwa kitu kama hotel. Sana walikuwa na hostel mjini kabisa ya. Kwenye chuo cha Basi tulikuwa asubuhi tunaletwa madarasani na kurudishwa. Wao walikuwa pale pale. Sasa kitu kingine cha ajabu kilichotokea ni kwamba wakati wa mapumziko yeye alikuwa na interest ya kuja kutuona dada zake, kwa sababu tunatoka sehemu Tanzania. Tunasalimiana hivyo. Kwa hiyo ndo alikuwa anaonyesha interest. Mimi nilishasahau. Ile sauti niliyosikia pale nilipokea lakini nikaisahau. Basi ikatokea tumekaa karibu kama mwezi hivi. Nafikiri kwa mwezi. Kakuta barua imeandikwa imepostiwa kwenye letterbox. Baadaye ikanifikia. Dada sasa una barua yako hapa. Sasa barua? Mimi ananijua nani huko kuniandikia barua? Basi nikaipokea barua, nikaifungua. Ilikuwa na maneno machache ikiomba mahusiano, kwamba tuwe marafiki na nini. Nikaiweka pembeni. Sikukumbuka tena kwamba naweza kuwa huyu au mwingine. Mimi hata kwanza simjui, nikaweka pembeni. Basi kaendelea kusoma. Kumbe bwana mzee alikuwa analalamika kwa rafiki yake. Darasa lao kama nilivyosema, darasa lao lilikuwa na watu wawili tu. Kwa hiyo basi akamwambia rafiki yake, akamwambia bana kuna mtu nimemwandikia hapa barua lakini naona hata ajibu. Akanifuata. Akaniambia, "Wewe dada, wewe umeandikiwa barua alafu hutaki kujibu, una maana gani?" Nikamwambia mimi simjui aliyeniandikia. Akasema hata kama mjui sijibu tu. Nikamwambia hapana, nataka nimuone aliyeniandikia ni nani. Basi akamuita, akaniambia ni huyo. Nikamwambia sawa. Basi nikaijibu. Nikamwambia sawa, ngoja tujaribu kuona kama tunaweza tukawa marafiki. Basi kuanzia siku ile tukaanza kuandikiana. Unajua urafiki wa zamani sio kama wa siku hizi. Tukaanza kuandikiana barua tu na kupigiana simu. Wakati wenzetu Kenya waliendelea tangu mwanzo. Kwenye hoteli kulikuwa kuna simu hizi za kukoroga, lakini at least kulikuwa unaweza kuwasiliana. Basi kwa nawasiliana kwenye simu. Mimi kozi yangu ilikuwa fupi, ilikuwa kama miezi 3 hivi. Ya kwake ilikuwa almost mwaka. Ya kwake ilikuwa ndefu zaidi. Kwa hiyo mimi nikarudi Tanzania. Lakini wakati narudi, nakumbuka alikuja, akaniona wakati kunisindikiza kwenye basi, akanipa album. Katika albamu ile ndogo, ndani yake kulikuwa na picha yake. Kwa hiyo basi tukaendelea hivyo. Tukaendelea kuwasiliana. Yeye alipomaliza, mimi first appointment yangu kwa kazi, niliporudi kozi nilipangiwa Tanga. Kwa hiyo yeye aliendelea kule, alipomaliza kozi yao waliambiwa waende tena kwa kozi ya ziada tena Uingereza. Kwa ajili ya kusomea masomo zaidi, nafikiri kwa miezi 6. Lakini tuliendelea kuwasiliana, tuendelea kwa barua
na kwa wakati ule Uingereza ilikuwa simu si rahisi sana. Kwa hiyo tulikuwa postcard, wakati ule kulikuwa kuna postcard zile. Kwa hiyo tulikuwa naendelea kuwasiliana hivyo mpaka aliporudi. Aliporudi kuwasiliana zaidi. Lakini urafiki wetu ulikaa muda mrefu kidogo. Kuanzia mwaka 71 mpaka mwaka 74 wakati tukakamilisha, yeye akaona kwamba kuna haja ya kwenda sasa kujitambulisha kwetu, na tulifunga ndoa tarehe 7 mwezi wa 11 mwaka 1974. Nafikiri hadithi yetu ya mwanzo ndio hiyo. Sio kama nimesahau baba, naweza kuongezea kidogo hapo. Haya, hongereni kwa safari hiyo ya masomo huko nchini Kenya. Sasa baba, baada ya kipindi chote hicho cha masomo ambacho mlifahamiana na urafiki wenu ulidumu kuanzia mwaka 1971 hadi mwaka 1974. Natamani sasa kufahamu ulivyorudi nchini Tanzania, ilikuwaje hadi kwenda kubisha hodi kwa mzee John kuambia sasa mimi kuna mtu kwenye hii familia nilimuona siku nyingi, naomba mnipatie. Ni kweli ilikuwa ni mtihani, kwa sababu mimi kwetu ni Songea. Ndio. Sasa hivi inaitwa tarafa ya Madaba. Huyu kwao ni Malinyi, Morogoro. Yaani ni mbali. Sasa hivi ni wilaya. Lakini kama alivyodokeza, baada ya sisi wenyewe kukubaliana kwamba kwa kweli sasa wakati umefika wa kuanzisha maisha ya ndoa, nilichofanya nilikuwa nimepeleka mawasiliano kwa wazazi wangu Songea kwamba mimi nimempata mchumba na mchumba huyo kwao ni huko Malinyi, na tunatakiwa sasa tuanze utaratibu wa kwenda kujionyesha kwanza, kujitambulisha rasmi. Ndio. Kwamba tuna nia thabiti ya kumchumbia na kuendeleza na masuala mengine ya ndoa. Kwa hivi babangu mlezi akakubali ile jukumu pamoja na kaka yangu mzaliwa wa kwanza. Kwa bahati mbaya wote wawili wameshatutangulia mbele za haki, lakini walifunga safari kutoka Songea na mimi nikawapa ramani tu kwamba mtafika Mikumi, mtakwenda Ifakara, mkifika Ifakara mtavuka mto mkubwa au na mamba na nini, mtafuata mtafika Malinyi huko na mtamuuliza mwenyeji wenu. Bahati nzuri au mbaya, baba mkwe wangu alikuwa yeye ni mwajiriwa, alikuwa hakimu. Kwa hivyo wakati ugeni unakwenda, yeye hakuwepo pale kijijini. Alikuwepo mama mzazi wake au mama mkwe wangu. Kwa hivyo maelekezo yote ya kwenda kupokea ule ugeni yalielekezwa kwa mama, na yeye alikuwa ameshapeleka mawasiliano kwamba watakuja wageni kutoka mahali fulani, wametumwa na fulani, usiwashangae. Basi wale wazee wangu kweli walikwenda wakatafuta hiyo njia kama mamajusi wakafanikiwa kuoloketi nyumba iliyoua. Wakafika pale, basi wakafanya utaratibu wote wa kuwasilisha barua, kujieleza na wakapokelewa. Walipopokelewa ndio basi mama akawa amewasiliana na baba, mama mkwe wangu yani. Akawasiliana na baba mkwe kwamba wageni wamekuja, wameeleza nia yao, tunaomba tupate baraka zako. Tuwapokee, na kama tunawapokea tuwalipe utaratibu wa kimila na nini uweji. Akatoa maelezo yote. Kwa hivyo walipewa na wakakamilisha. Na bahati nzuri yule baba mkwe wangu alikuwa ana mambo ya kisasa sana. Ndio. Yeye hakuwa na ukiritimbo wa kupanga mahali au nini. Alikuwa anamuuliza binti, na yeye alikuwa wapi uzaliwa? Amini kwa mabinti. Kama alivyofanywa dadake naye
na yeye alifanyiwa hivyo kwamba bwana ametuletea mtu, tuambie unataka alipe mahari kiasi gani. Na yeye akafuata nyao za dada yake, akasema mimi bwana sina makuu, alipe shilingi 200 tu hizo. Na sisi tukasema poa, 200 tu. Kwa hivyo akalipa mahari 200 pamoja na mambo mengine madogo madogo kwa desturi za Kiafrika, mkaja wa mama na vitu kama hivyo. Kwa hivyo wakakamilisha masuala ya kulipa posa mkono faster kabisa bila kuchelewa. Kwa hivyo tukaanza na mchakato sasa wa kuandaa harusi. Na katika hali ya kawaida pengine mtu angetegemea kwamba mimi nilikuwa nafanya kazi Dar es Salaam makao makuu ya posta, nilikuwa la posta. Na mwenzangu naye alikuwa bado yuko Tanga. Ndio. Kwa hivyo katika hali ya kawaida na siku hizi kwa mfano watu wangetegemea tungefanya harusi iwe ndio tufungie Dar es Salaam. Lakini kitu tu kanituma kwamba kwa nini nihangaike kwenda Songea au kuwaita watu waje hapa mpaka hapa Dar es Salaam kwa ajili ya kitendo cha ndoa. Tukakubali ndoa ifungwe kule Malinyi. Kwa mimi nilikwenda na marafiki zangu na baadhi ya wazazi wangu kutoka Songea, tulisafiri tukaenda mpaka Malinyi, tukafunga ndoa tarehe 7 mwezi wa 11 mwaka 1974. Baada ya hapo tukafanya sherehe za awali pale za kukamilisha ile shughuli. Siku iliyofuata tukaanzisha safari sasa ya kuja, ile ilikuwa kama vile send off ambayo imechanganyika na tendo lenyewe la kufunga ndoa. Ile reception ilikuwa Songea. So reception tukasafiri sasa. Tukasema mtakwenda mkujue sasa tunakukaa. Kwa hivyo tukatoka nao na ugeni wa pale Malinyi. Na mimi nilikuwa nimefanya utaratibu wa kukata tiketi za kutosha kwenye basi kutoka hapa Dar es Salaam. Tukasema watukute Mikumi. Kwa hivyo tukafika Mikumi. Tukaingia kwenye basi timu nzima ambayo ilikuwa iko kwenye msafara mpaka kijiji cha Maweso, wilaya ya Wino, parokia ya Wino, wilaya ya Songea. Safari yetu ilikuwa salama, tukafika hapa na tukuta wenzetu wameshafanya maandalizi ya kutosha, wakatupokea kwa shangwe na vigelegele. Shughuli ikakamilika. Kwa kifupi ndio hiyo. Kwanza ni wapongeze kwa kuitikia huo wito wa ndoa takatifu na namna ambavyo mlipita hapo katika njia zenu mpaka kuhakikisha jambo lenu ambalo mlikuwa mnalitamani lilikwenda kukamilika. Pasi na shaka siku hile kule Songea ilikuwa ni siku moja adhimu sana katika kumbukumbu ya maisha yenu, si ndivyo? Hongereni sana. Hongereni sana. Na kwa namna ambavyo tukitazama miaka ya zamani na sasa hivi mambo mengi sana yamebadilika. Tumesikia hata mahari hapo umesema ni shilingi 200 na baba alikuwa na uwezo wa kumwambia binti wewe pendekeza nini ambacho kifanyike. Mnafikiri kipindi hicho miaka yenu na sasa hivi kipi hasa ambacho kinaweza kikawa bora zaidi? Na kwa namna ambavyo maisha yamebadilika mnaweza pia kutuambia ni mtindo upi hasa utumike katika familia ama wazazi wanapopokea ugeni kutoka familia nyingine na katika kupanga ili kuhakikisha basi familia hizi mbili zinaunganika na kwenda kutoa familia nyingine moja. Ndio niseme kwa nini baba yangu mimi alizungumzia habari kwamba mahari atapanga binti yangu. Ndio. Yeye akiwa kama hakimu alikuwa ameshaona kuna kesi nyingi za utata wa mtu ametoa mahari nyingi, alafu watu hawaishi pamoja tena, ukorofi upo. Na kwa wakati ule ilikuwa mtu akishataka kuachika ama akitaka kumwacha kijana lazima upande wa wazazi wa kike warudishe mahari kwa mwenyewe. Kwa hiyo yeye aliona kwake aliona kama ni utata fulani. Ndio maana akasema mimi kwa watoto wangu wa kike wao wenyewe watajipangia mahali, kwa sababu yeye mwenyewe anaenda kuishi huko na atajua kwa mahali aliyopanga kama kutakuwa na ukorofi wowote atajua jinsi ya kuirejesha mwenyewe.
Ndio walikuwa wanatuambia, bwana wewe umempata huyu, mnataka kwenda kuoana huko, ndio. Endapo kesho na kesho kutwa mmepata kutengana ama mmeshindana, utajua jinsi ya kuirudisha. Kwa hiyo lazima uifikirie kichwani mara mbili. Ukipanga milioni 1, manake hapo mwishoni huko wewe mwenyewe utajua jinsi ya kuirudisha. Kwa hiyo mimi nilipata nafasi ya kuona kwamba siwezi kupanga mahali kubwa, lakini sitoshe pia nilimhurumia mchumba wangu. Nilikuwa nimehurumia kwamba hiyo 200 kwanza ilikuwa ni kubwa, kwa sababu mimi mwenyewe wakati ule nilikuwa napata shilingi 400 mshahara kwa mwezi. Lakini nikaona kwamba nikimbandika huyu hela nyingi, kwanza ataona kwamba tuna tamaa ya mali. Alafu nikawazia tena kwamba itakuwa itanicost baadaye kama alivyosema baba jinsi ya kuirudisha. Kwa hiyo kwa hayo mawili nikasema hapana. Nitamwambia tu 200 kwa sababu najua ataimanage. Wakati yeye nakumbuka aliniambia mshahara wake alikuwa anapata shilingi 800, 900, almost shilingi 1000. Kwa hiyo ilikuwa mkubwa sana. Kwa hiyo nikasema huyu nikimwambia 200 ataitoa mara moja instantly bila tena kukwazika. Lakini sasa kwa sasa hivi mimi nashauri kwamba vijana wetu ama sisi wazazi tuangalie kutoa mahali nyingi sana si tija. Kwa sababu watu wanaenda kujenga familia, alafu pia mnapooana mnajenga undugu. Ni undugu ambao hautaisha. Kwa mfano mamangu mimi bado yuko hai. Bahati nzuri mwakani Mungu akimbariki akawa na maisha marefu zaidi, atatimiza miaka 100. Kwa hiyo siku zote alikuwa anasema, mimi katika ile mahari mgeni aliyotoa ni zaidi ya mara 100, kwa sababu amenihudumia. Ni vitu vingi sana amenihudumia. Nimeugua kaniuguza. Nimekosa chakula kanipa. Hivyo. Kwa hiyo tusitoze mahali nyingi sana, kwa sababu tunaenda kujenga undugu. Watoto wataendelea kutufadhili siku zote. Kwa hiyo tuangalie hilo kwamba tuweke tu kimila kama mila na desturi, kitu cha kawaida tu. Kama kwa sasa hivi unaweza kusema hata 500,000, milioni sio mbaya. Lakini sio unakwenda mpaka milioni 20. Wengine wanasema ng'ombe sio 30, sio ng'ombe ngapi. Inategemea na kabila. Lakini ujue mnaenda kujenga undugu ambao pale patakuwa na mjomba, shangazi, babu, bibi, hivyo. Mkija kupata tatizo upande mmoja, upande mwingine lazima utakuja. Kipata upande mwingine hivyo. Mimi nashuhudia kwangu mimi babangu alishatangulia mbele yake, lakini watu wa kutoka Songea walikuja kunifariji all the way. Mpanda basi wamekuja, wamelia na mimi, wamerudi. Hivyo nimepoteza kaka zangu 2 hapa, hivyo wamekuja. Hata na mimi kwao baba mlezi amepotea, lakini nilienda na ndugu zangu walinisindikiza. Kwa hiyo tunajenga undugu. Tusijenge ile tabia ya kutafuta mitaji mikubwa. Kama vile unauza, usiuze mtoto. Tujue kwamba kuna undugu unaendelea kati yetu. Labda kwa kuongezea, ni kweli kabisa siku ile ambapo familia mbili zinakaa, wengine kutoza mahali, wengine kupokea mahali, kunakuwa na mawazo ya mchanganyiko kidogo. Sasa wanaooa mara nyingi wanakuwa na wasiwasi watatwanga kiasi gani. Na jinsi takwimu za mahali zinavyokuwa kubwa, upendo pia kwa kiasi fulani unashuka. Kwamba jamaa ametuzia binti yao kama vile ng'ombe au nini sijui. Kwa hivyo mahali ikiwa ya wastani, ya chini kabisa, na amini kwamba upendo unaimarika, na hata ukorofi wa upande wa kiume unakuwa ni mdogo.
unakuwa ni mdogo, kwa sababu hawawezi kutamba kwamba nini wewe, mimi simekununua kama ng'ombe tu. Baba zangu kwanza na walinitoza mahali nyingi, kwa hiyo usiniletee la kuleta. Lakini kama ukitozwa kama hivi, mimi nimetoa shilingi 200, sina jeuri ya kumtambia huyo. 200 nitatamba kwa uje gani. Kwa hiyo mahali yanatakiwa kwa kweli ikadiriwe kwa busara sana, kwa sababu ndio chimbuko la udugu. Na ndio maana hata kwenye mila nyingi za makabila ya Afrika kuna msemo anasema mahari hailipwi ikamalizika. Lazima ibakie kitu fulani kama ndio mzizi na wa udugu. Asante. Labda niunge mkono tu hapo kwamba ni kweli manyanyaso yanakuwepo. Kwa sababu hata kwa mashemeji, hata kwa mawifi. Kwa sababu kama umenunuliwa kwa bei kubwa, basi huyo shemeji, ndugu wa upande wa kiume, akifika nyumbani kwako lazima utamhudumia. Unakwambia tumekununua bwana. Sasa ile mali kubwa itafanya kazi gani? Lazima tuhudumie. Unaona Kwa hiyo binti ananyanyasika kwa sababu ya hiyo. Kwa hiyo sasa sijui kama hata tukisema kwamba mahali isiwepo kabisa inakuwa si sawa, labda kuwe tu na token. Kuwe tu na token mila, vile vitu vya kimila ya kusema kwamba labda mbuzi ya nani, mbuzi ya baba, mbuzi ya mjomba, sijui nini ya bibi, hivyo vidogo ambavyo siku ya mwisho vitaleta heshima kwa watu pia. Watu wataheshimiana kwamba hapa hatujanunuana. Hapa tumeoana kwa upendo na sisi ni ndugu. Nafikiri hilo walifikirie zaidi. Baada ya kutazama safari yenu ya kufunga ndoa, sasa kwanza mtuambie mlifunga ndoa mkiwa mna umri gani? Lakini pili, mnaweza mkatushirikisha, mnadhani kwa muda ambao nyinyi mmedumu katika ndoa na kwa namna ambavyo mnaona maisha sasa hivi yanakwenda, kijana wa kisasa anaweza kuingia kwenye wito huu akiwa na umri gani pia? Labda mimi nilijibu hilo. Sisi tulifunga ndoa mwenzangu akiwa na miaka 26 na mimi nikiwa na miaka 23. Tukiwa wadogo, lakini tulishaanza kazi. Kwa mfano mimi nimeanza kazi mwaka 71 baada ya kumaliza tu form 4 mwaka 70. Mwenzangu ameanza kazi mwaka 71 hiyo 70 baada ya kumaliza form 6. Unaona sasa katika viwango vyetu vya kusoma pia tulisoma tukaishia hapo. Lakini sasa ukikompea na vijana wa sasa hivi, kwa sababu kuna kijana atakwenda mpaka amaliza chuo kikuu. Sasa sijui anamaliza akiwa na miaka mingapi akiwa chuo kikuu. Kwa sababu ukitoka form 4 kama una miaka 20, ukienda form 5 and 6 miaka 22, ukienda chuo kikuu labda miaka 3 4, unakuwa na miaka 26. Bado hujatafuta kazi hapo. Kwa hiyo kwenye miaka 30 kwa kijana wa sasa hivi ambaye amesoma mpaka amefika chuo kikuu itamtosha. Na hasa kwa ajili ya sasa hivi kwa ajili ya kusoma zaidi. Sisi zamani kazi zilikuwepo tu. Kwa sababu kwa mfano mimi nimemaliza form 4 pale, lakini kulikuwa kuna utaratibu kwamba mashirika ya umma na ya serikali walikuwa wanakwenda kwenye mashule kuangalia namna gani wanaweza kuchukua vijana pale. Mimi binafsi nakumbuka niliapply Muhimbili. Watu wa Muhimbili walikuja, niliapply kama nursing. Lakini pia watu wa East African Post and Telecommunication walikuja, nikaapply kama operator. Lakini pia kuna watu wa Railways na wenyewe walikuja, lakini sikutaka kuapply hiyo, niliapply 2 tu. Kwa hiyo unakuwa na fursa za kupata kazi ukiwa form 4 au form 6. Kwa hiyo pale unakuta unachangamkia hiyo kazi. Na hasa ukijua ulikotoka kijijini, pengine ni wewe tu uliosoma. Kwa hiyo nataka uokoe wale waliokuwa kule. Lakini sasa hivi kwa sababu kuna fursa kubwa ya kusoma na kuna fursa ndogo ya kupata kazi, ndio inakuwa shida. Utakuta mtu anakwenda mpaka miaka 40 hajaoa. Mpaka na PhD. Mpaka awe na PhD. Lakini sasa hii inakuwa si sawa kwa sababu kiafya
inasemekana kwamba uzazi wa mapema ni mzuri zaidi kuliko wa baadaye. Kwa sababu kwa mfano kama sisi wanawake tunaambiwa zaa mpaka miaka 35. Hapo ndo uko kwenye safe line. Zaidi ya hapo unaweza kupata maumivu. Kwa sababu utakuta nyonga zimefanyaje sijui nini ama umekomaa sana ama vipi. Japo na taratibu zingine wanasema eti unaweza kuzaa mpaka miaka 70, fine. Kwa kijijini kule watu walikuwa wanazaa hivyo. Mpaka miaka 60, 70 utakuta mtu mzima kabisa na mvi inambeba mimba na meza. Lakini it's risky. Hata kwa wanaume pia kwamba unapooa mapema hata mbegu zako pia zinakuwa na nguvu. Sawa Kwa hiyo ni rahisi kumpa mimba binti na ukapata mtoto aliyekuwa healthier. Kuliko wewe umeshakuwa mzee sasa. Umeshakula maulukaka ya kunywa mapombe mengi na unakuta unazaa mtoto ambaye amenyorodoka. Kwa hiyo ni vyema kabisa kiafya mkaoana bado mkiwa bado wadogo. Na mtaweza kuzaa watoto ambao wana afya nzuri zaidi. Sio hivyo tu, hata uwezo wa kutunza familia yenu. Mkizaa wakati mwafaka mnakuwa na uwezo mzuri wa kuwatunza watoto. Lakini sasa mkishaingia kwenye huko 50 na kitu 60, baba amechoka, mama amechoka. Kwa hivyo hata kufuatilia malezi ya mtoto, masomo yake na nini inakuwa shida. Matokeo yake unakuja kupata taifa ambalo maadili yake tunaanza kulalamikia. Lakini sisi wenyewe wazazi kumbe tunakuwa tumesababisha hali hiyo ya kutokuwa na ufuatiliaji wa dhati kwenye tabia na maendeleo ya watoto. Labda kuongezea hapo kuna clip moja. Kuna bwana mmoja alikuwa anashauri. Anasema jamani, nyie hasa kwa wanaume, oeni mapema kwa sababu ukioa ukiwa na miaka 50, you will never enjoy the benefit of your kids. Yaani malezi ya watoto wako utaenjoy kwa sababu akatoa akamhesabia kwamba wewe una miaka 50 sasa. Unazaa mtoto ukiwa na miaka 51 tuseme. Yule mtoto mpaka akifika darasa la 7 na miaka 14, wewe umeshastaafu. By that time una miaka 60 plus. Sawa? Umeshastaafu. Kwa hiyo na hela za kustaafu ni ndogo. Na kama ukuweka miradi ya kutosha kwamba unaweza ukasomesha watoto wako, tayari mtoto umemweka kwenye dilema. Ameingia form 1, anaanza gharama. Na shule za siku hizi ni zaidi ya milioni 2 plus. Huwezi tena. Ameenda chuo kikuu ni gharama tena. Huwezi tena. Kwa hiyo utakuta mtoto hawezi kuendelea kwa sababu wewe tata umeshakata maisha yako. At the end of the day unakuta mtoto naye hajaenda shule, mtoto hajaanza kazi, wewe unamhitaji akusaidie, hawezi. Umeona? Kwa hiyo faida ya kuzaa mapema nyingine ni hii kama alivyosema mzee hapa kwamba zaa mapema alafu baadaye ufaidi matunda ambayo Mungu amekupatia. Tukianza kwa mama kabla hatujarejea tena kwa baba. Mama, una ushauri gani kwa mabinti ambao wanatamani kuingia katika wito huu mtakatifu wa ndoa na huenda kwa namna moja ama nyingine hawajajua wapi wapite ama nini wafanye ili wapate kufikia ndoto hiyo ambayo mabinti wengi wanaiota? Lakini kwako baba, utatuambia leo hii una ushauri gani kwa vijana ambao wao hawatamani kabisa kuingia katika wito huu wa ndoa? Kwani wengi wapo na wanaonekana wameshasoma, wengine tayari wana ajira, wengine wana biashara, lakini hawataki kabisa kujihusisha na masuala haya ya wito huu mtakatifu wa ndoa. Karibuni. Asante sana. Swali zuri. Kwa sababu chanzo cha mito mingi ni ndoa takatifu. Ndoa takatifu inatoa mito mingi sana. Padre, watumishi wengine wote, madaktari, nani, vitu kama hivi. Lakini vipi binti kama nataka kuolewa afanye nini? Kwanza Mungu. Kama nilivyosema, amshirikishe Mungu, amuombe Mwenyezi Mungu mapema kwamba ampatie mchumba aliye mwema,
aliye bora, ambaye anaweza kaishi naye maisha marefu, ambaye anaweza katunza familia pamoja. Mabinti wengi sasa hivi wanaangalia tu nani ana gari, nani ana kazi nzuri, kwamba anaweza akaingia hapo kwa sababu hela anazo, na nani ametoka katika familia gani. Si sawa. Omba Mungu, Mungu atakuelekeza nani atakupatia. Hilo ndo la msingi. Kitu cha pili ni kwamba mabinti wengi sasa hivi ninavyowaona, na hasa wanapomaliza masomo yao mpaka chuo kikuu, Mungu akawajalia kupata kazi, hawahitaji tena kuolewa. Nimeshaliona hilo, kwa sababu aidha kwa kuona mifano ya wazazi wao nyuma, ama majirani zao, kwamba ndoa hazidumu, ni makelele kila siku, ni maugomvi kila siku, ni kuachana kila siku. Sasa ile inawakatisha tamaa kwamba hawawezi kuendelea. Sivyo ndivyo, kila mtu ana maisha yake, na ukimweka Mungu mbele, Mungu atakufanyizia, Mungu atakutengenezea tu. Usifate mifano hiyo. Mabinti wengi wanapenda tu kwamba wanajipangia, nitazaa watoto wangu 2 ama 3, mababa tofauti, nitaishi kwa sababu na uwezo. Si kweli. Kwa sababu familia inataka baba, inataka mama. Mtoto anataka kusikia sauti ya mama, anataka kusikia sauti ya baba, aweze kukua katika njia iliyonyoka. Mtoto wa single parent si sawa. Uwe na single parent, labda umepata matatizo kwamba baba amefariki, au pengine umeachwa tu ukutegemea, hiyo unaweza. Lakini usipange kuwa na single parent kwa sababu eti umeona jirani sijui wapi ndoa zimekuwa ngumu siku hizi, zina matatizo, unaweza ukaacha. Hii si sawa. Lakini kitu cha msingi sana, mshirikishe Mungu, muombe Mungu, atakupatia mchumba aliye mwema, bora, mtaishi naye kwa amani kabisa, na kwa kusikilizana na kwa kuvumiliana. Ndoa siku zote ni kama bahari, zina shwari na zina mawimbi. Kwa hiyo sailing must be there. Yani kusafiri kuwepo, whether kuna mabonde ama kuna shwari, yote ni kumuomba Mungu. Muombe Mungu wako, atakuwa na nyinyi, mtaishi kama Mungu alivyotujalia sisi. Hata kujua kama tunaweza tukafika hapa, lakini katika kuvumiliana. Kulikuwa na mabonde na milima na nini, lakini tumefika. Tunamshukuru Mungu kwa hilo.